Simbiza. Saka nutenga nichiti superstone. Mwane ninga tanga, mutora. Mwati mino kusukusins kwa koko kwa uri. Saka Clinton ndia atora vitrio nefoni yeke iPhone. Saka nekani moita sunusaisi ya sinegosh. Makani yeneso kuchikoro mutara. Hey! Ndakuweka seko geometric. Hey! Kana transformation. Haa, mutara takuta uraze vulkaniki. Takuta uraze kuyende ineka. Chimboyemba metzi, roa freestyle. Saka! Andu roa metzi. Ndakutamba ismeni. Ah, Clinton. Never stop me. In whatever I do, my brother. No matter the intersectorial of whatever the superstone me. Ruling in secondary. Andu roa ismeni. Because mad minox auto karate. Roa mapadrati kika uru guashi gai. Uri mwana wa mad minox, but you should not give me. What to say, because I'm an artist. Just formula quadratic equation. Kwa kudare koko. Yeah, iji. Kwa kudare koko. Vunza baba pino, aga foi, a chikoro. Wadaka zisase naro. Andi wa roa metzire. Vunza garikai. Kwa zimarea na ya, jashi andi wakwara ni retia. Saka iya, inabasa noko na kungo ita, sinabasa. Ya, zwae ndu kani retia. Noko na kwa, saka no jase. Wona, Clinton. Bangu na kuru wa smarti visa zumasini pasu, pada kuru wa Adidas. Pada kuru wa Gucci man. Visa zumasini pasu, pada kuru wa Adidas, yokaru wa inge boto murako. Saka usa jitawuri na wakaru wa siri pasu. Maria kwa ikuwa isike dure. Saka zinabasa neni. Wakwala ni riti. Iyo unutitingiru wa sata na mtara, Matt Minos. Gangsta ba uya. Hey. Yani gangsta ba ne asha. Sido mashure ka. Right. Nay, taura. Big up Ethaton. Yes sir. Outer Star FM. Yes sir. Alongside Camperman. Yes sir. Outer Star FM. Judgment. Dash it. Yes sir. Dash it. Nonga Maria. Dash it. Nonga Maria. Dash it.